Era Cunhola. Tu me importa? Kweli? Hello? Hello? Kwa na changamoto ya mabiashara. Wacha tupate simu kidogo. Amen. Ale Luka TV. Tumepoteza. Aha. Yes. Sasa ndio nilikuwa nasema. Ale Luka TV. Ale Luka TV. Tafadhali ukipiga simu ongea na Mungu atakubariki sana. Kabisa na mtumishi wa Bwana. Yes. Nilikuwa nasema watu waliadhirika kibiashara, nilikuwa nafanya biashara. Amen. Amen. Mwenye anaongea huyu ni mkubwa wetu. Yes. Huyu ndiye anatusimamia hapa. Yes. Na yeye nyumbani likizo. Sasa pia yeye sasa amekaa kwa kiti sasa anakuuliza maswali. Anakumaliza interview na tunashukuru sana. Nikidhani umeshika. Oh, Mayo Casio Riena. Hey, when I was in my now, Lile, my number, Nita Kuchukua, Ukua Kawangwale, Ukivia Kawangwale, Ukemani, Naiba Congo. When I want to know, I will put shida in the Kule Mare. Tunasema karibu sana, tunajua kwamba Mungu atatatua, sio sisi. Mungu ndiye atatatua na mambo yatakuwa sawa sawa. Asante mgeni wetu wa siku ya leo. Uenda unataka kualika mgeni wetu, amekupatia namba, chukua namba umpigie, ama ujashika namba yake, tupigie watumishi useme nataka muimbaji fulani, mahali fulani sisi tuna